Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tulio kuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Jukwaa la siku tatu la uwekezaji kwa jasiriamali la Ngwananga Manama Bahreni. Washiriki wafunguka. Moja ya changamoto kubwa ni kwamba kilimo kinaonekana kama ni fursa ya mwisho au ni chaguo la mwisho baada ya mambo mengine yote kukwama. Inaliokwama kabisa hawana pa kwenda. Hawana pa kwenda. Mtu anaanza kukuuliza wewe umekosa cha kufanya hata kulima. Kwa hiyo ukishaona mtu ameweka sentence ya namna hiyo, unajua kuna tatizo mahali. Na katika mashinani leo tunafuatilia ziara ya Bi Catriona Leng. Huyu ni mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa nchini Somalia akifanya ziara kuaga viongozi katika nchi hiyo. Karibu tuwe sote. Leo ni Jumanne ya tarehe 14 ya mwezi Mei mwaka 2024. Mimi ni Flora Nducha na karibu tuwe sote kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani. Na kabla ya kuelekea kwenye mada kwa kina, kwanza tupate muhtasari wa habari. Msomaji ni Arnold Kayanda. Asante Flora. Naanzia Gaza ambako Wapalestina zaidi waliouawa kutokana na mashambulizi ya kijeshi ya Israel wakiendelea kutambuliwa na mamlaka ya afya eneo hilo. Wasaidizi wa kibinadamu wa Umoja Mataifa wameeleza tena kwamba kwa hakika katika watu 35,000 ambao wameshauawa, idadi kubwa ni wanawake na watoto. Christian Lindemeyer, msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO, amesema idadi hata inaweza kuwa kubwa zaidi kila mwili utakapopatikana, na kinachohitajika sasa ni usitishaji mapigano ili kuweza kuipata miili ya watu wote waliofariki dunia. To be able to recover those dead. Kufuatia tathmini ya kina nchini Malawi na Msumbiji, timu huru ya tathmini ya kukabiliana na mlipuko wa polio OBRA leo Mei 14 imependekeza kufikia ukomo wa mlipuko wa virusi vya polio aina ya kwanza WPV1 nchini Malawi na Msumbiji, kuashiria hatua muhimu katika mapambano dhidi ya polio katika eneo la Afrika. Kisa cha mwisho cha WPV1 katika kanda ya Afrika kilichohusishwa na aina hiyo ya polio kiliripotiwa katika jimbo la Tete la Msumbiji mnamo Agosti 2022. Jumla ya wagonjwa 9 waligunduliwa nchini Msumbiji na nchi jirani ya Malawi, ambapo mlipuko huo ulitangazwa Februari mwaka 2022. Hatua ilichukuliwa haraka na zaidi ya watoto milioni 50 wamechanjwa dhidi ya virusi hivyo katika nchi 5 za kusini mwa Afrika. Na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres kwa njia ya video leo amewaeleza viongozi wa kimataifa jijini Paris, Ufaransa, kwamba tunahitaji hatua ya haraka ili kumpa kila mtu kila mahali ufikiaji wa nishati safi ya kupikia. Guterres amewasisitiza viongozi hao wanaoshiriki mkutano kuhusu nishati safi ya kupikia barani Afrika kwamba tunacho kichocheo cha mafanikio, ramani yetu ya kimataifa ya ubadilikaji ulio haki na jumuishi kuelekea nishati safi ya kupikia, na hivyo akawasihi wote kuiweka hiyo katika vitendo. I urge you all to put it into practice. Mwisho kwa muhtasari wa habari. Asante sana Arnold Kayando kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye tutaelekea mashinani na leo tutakuwa nchini Somalia ili kuweza kufuatilia ziara za Bi Catriona Leng. Huyu ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa nchini Somalia na anafanya ziara ili kuaga viongozi mbalimbali nchini humo kabla ujumbe wa Umoja wa Mataifa haujaondoka. Salia papo hapo tafadhali. Kutoka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa from the United Nations. Alors que le réchauffement record met à Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani, na unazipata kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika, na unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa zingine mbalimbali. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele, na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambayo kama tulivyokujuza hapo jana ni kwamba leo huko Manama, mji mkuu wa Bahrain, kumeanza jukwaa la siku tatu la uwekezaji kwa ajili ya wajasiriamali. Hii ikiwa ni mkutano wa 5 baada ya mkutano mingine ambayo ilifanyika mwaka 2015, mwaka 2017, 2019 na 2022.
Jukwaa la hivi sasa linamulika ugunduzi na ukuaji wa uchumi kama njia ya kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Na shirika la Umoja Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO ni sehemu ya wawezeshaji wa jukwaa hili. Huko mwenyeji wetu ni Assumpta Massoi, na leo anazungumza moja kwa moja na washiriki, na anaanza kwa kujitambulisha mshiriki anayezungumza naye. Kwa majina naitwa Revocatus Kimario, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Sugeko. Sugeko ni kifupi cha maneno ya ushirika wa wahitimu wa jasiriamali wa chuo kikuu cha Sokoine SUA. Taasisi hii imeanzishwa kwenye chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA ikiwa imelenga kuwasaidia vijana kujiajiri kwenye sekta ya kilimo, lakini sio kujiajiri tu, pamoja na kutengeneza fursa za ajira ili waweze pia kuajiri wenzao. Karibu sana. Sasa katika mkutano huu, nini hasa kimekuleta? Katika mkutano huu, moja ya mambo ambayo unaona kwenye mkutano huu ni kuangalia namna ya kuja na ugunduzi, lakini kusaidia ukuaji wa uchumi kwa kuunganisha yale malengo 17 ya Umoja wa Mataifa. Na sisi kama sehemu ya wadau ambao tunashughulika na vijana, ni eneo moja wapo, hasa kwenye sekta ya kilimo ambalo linajibu moja ya maeneo mengi ya SDG goals, ikiwemo kwa mfano swala la zero hunger, kuondokana na njaa, swala la kutengeneza fursa za ajira kupitia kwenye sekta hiyo hiyo ya kilimo, lakini pia na namna ya kuhifadhi mazingira, tukitambua pia kwamba kilimo kwa namna moja au nyingine kinachangia sana kwenye uharibifu wa mazingira kama kisipofanywa kwa kufuata utaratibu. Lakini zaidi sana mkutano huu nimekuja kwa sababu pia naangalia namna ya kuwaunganisha vijana wetu na masoko ya bidhaa zile wanazozalisha, lakini pia kuwaunganisha na wadau ambao wanaweza wakawekeza pamoja na wao kule nyumbani, na hivyo kuwawezesha sasa kutengeneza kufikia ile lengo tuloliweka la kutengeneza ajira na kuajiri wenzao. Sasa mkutano huu sasa unaangalia ni kwa jinsi gani ugunduzi unaweza kusaidia kukuza na ukuaji wa uchumi, kusaidia kusongesha mbele SDGs au malengo maendeleo endelevu. Mna ugunduzi gani kule chuo kikuu SUA? Sisi ugunduzi ni mwingi. Vijana, kama unavyojua, sisi tuko na vijana ambao tumebahatika kuwa na vijana ambao wamepata fursa ya kupata elimu. Na vijana wanajaribu kufanya mambo mengi kwa namna tofauti tofauti, kwa kuja na ubunifu, kwa kuja na namna ya kutekeleza. Kwa mfano, namna ya kuzalisha, namna ya kutumia teknolojia kama ya jua, namna ya kutumia teknolojia nyingine zinazowazunguka kuzalisha bidhaa. Ukija pale kwenye kituo chetu cha Sugeko, utaona kwamba sasa hivi tumekuja na mfumo wa uzalishaji wa mazao kwa kutumia maji, lakini maji hayo tunasukuma kwa sola, yanakwenda kwenye eneo la kujikusanyia, naweza kusema ni water reservoir, yanarudi shambani na yanamwagilia. Hii imekuwa ni sehemu mojawapo ya ugunduzi unaosema, kwa sababu tumebadilisha mfumo wa namna ambavyo watu walizoea, na sasa tunaifanya tofauti, na tumewezesha watu wengi kutumia maji machache lakini kuzalisha bidhaa nyingi. Sasa umezungumzia kwamba ni umoja wa vijana ambao wamehitimu. Sasa hao vijana wakihitimu wanafanyaje na wanakujaje na teknolojia kama hizo? Kimsingi tunaanza na hao vijana hawa tangu wakiwa chuoni, kwa maana ya kwamba mfumo wetu wa kuanza kufanya kazi, kama unavyojua kutoka Tanzania, moja ya changamoto kubwa ni kwamba kilimo kinaonekana kama ni fursa ya mwisho au ni chaguo la mwisho baada ya mambo mengine yote kukwama. Inaliokwama kabisa, haona pa kwenda. Mtu anaanza kukuuliza huu makosa cha kufanya hata kulima. Kwa hiyo ukishaona mtu ameweka sentence namna hiyo, unajua kuna tatizo mahali. Kwa hiyo tunaanza kwanza na mfumo wa kubadilisha fikra na mitazamo, ili wakione kilimo kama ajira rasmi, kama fursa rasmi inayoweza kuwazalishia au kuwaingiza kwenye dunia ya kazi. Lakini la pili, tunawafundisha ujasiriamali. Tunapowafundisha elimu ya ujasiriamali ni pamoja na huo ubunifu, tuseme innovation na creativity kwa ujumla, uzalishaji wa bidhaa, uongezaji wa thamani wa bidhaa. Mfano tu kwamba, kwa mfano sisi sasa hivi tunatumia mazao kama viazi lishe kuzalisha mikate, jambo ambalo limetusaidia sana, kwanza moja kupunguza mahitaji ya ngano kwa kuwa na mbadala wa zao ambalo linafidia ngano. Lakini baada ya hapo tumekuwa na programu ambazo zimekuwa zikiunganisha vijana wetu ndani na nje ya nchi, kwa lengo la kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali zinazofanyika huko duniani. Sasa hizo teknolojia wanapokuwa wamemaliza ndio wanazozitumia kufanya hizo ugunduzi mbalimbali ambazo wanazifanya. Lakini pia tunafanya uatamizi. Sisi kama Sugeko tunawatamia. Uatamizi nasema ni incubation. Tuna incubate wale vijana au tunawatamia biashara zao ili zikue, ziweze kusimama kama biashara rasmi ambazo sasa zimemwajiri yeye binafsi, lakini zimeajiri na watu wengine. Na mwisho tunaunganisha na chuo. Sisi tukifanya kazi na chuo kikuu, tunasema
tunaongeza thamani kwenye tafiti zinazofanywa chuoni, commercialization of research ambazo zinafanywa kule chuo. Ziko tafiti nyingi zinazofanywa na wataalamu wetu, lakini kwa namna gani tunatumia tafiti zilizofanywa na wataalamu wetu kuzigeuza kuwa biashara? Hiyo ni moja ya maeneo ambayo tunaunganisha, na kwa hiyo tunaunganisha kati ya wanazuoni ambao wanafanya zile tafiti na vijana ambao wanataka kutumia matokeo ya utafiti uliofanyika kufanya biashara. Na sasa hapa kwenye mkutano umekuja na nini? Maako menambia kwamba kuna kitu utawasilisha. Yes, moja ya mawasilisho yetu ni kuhusu fursa zilizopo Tanzania na namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kutumia innovation za vijana wa Tanzania kushirikiana na vijana kwenye dunia hii, hasa kwenye upande huu wa Arab countries, na ambayo tunaona kuna nchi za Kiarabu. Kwa nchi za Kiarabu kuna fursa kubwa ya masoko ambayo tumeshaanza. Sasa hivi kwa mfano tuko kwenye mkakati wa kuzalisha mazao ya bustani likiwemo zao la sweet melon ambalo yani ni tikiti maji tamu ambalo tumepata soko Dubai. Wenzetu walikuwa wanahangaika kwamba anapotoa Brazil anatoa wapi, anachukua siku 45 kuleta Dubai, lakini akitoa Tanzania anachukua siku 21, 18 mpaka 21. Kwa hiyo kwetu hapo ni fursa, na hii ndio moja ya wasilisho nalokuja kwa ajili ya kuunganisha ili soko na uzalishaji wa kule nyumbani. Na UNIDO imewasaidia kwa kiasi gani? Tunafurahi na nashukuru UNIDO imetuwezesha kusafiri kufika mpaka hapa tulikofika, lakini pia imetuwezesha kushiriki kwenye mkutano huu muhimu ambao naona ni wa faida kubwa kwa maslahi ya vijana wetu na kwa maslahi ya taifa kwa ujumla la Tanzania. Kwa hiyo kilimo sio kwa walioshindwa. Ya kilimo nataka kuambia watu, kati ya bidhaa ambazo zinauzika zaidi duniani ni kilimo. Na tangu asubuhi ulipoamka hata mpaka hapo ulipo sasa hivi umeshamsalimia mkulima. Kwa hiyo kama umeshaishi kwa kumsalimia mkulima, kilimo ndio kila kitu. Ni vile tu wakulima hawajajua thamani yao. Lakini ukweli ni kwamba bila kuwa na mkulima hakuna uhai, kwa sababu wote tunahitaji kula ili tuweze kuishi. Asante sana Bwana Kimario, na bila shaka ugunduzi kwa maendeleo na kwa ajili ya SDGs. Asante sana na kushukuru. Asante. Na kushukuru sana basi kwako Studio Flora. Tutaendelea tena kujulisha mambo zaidi yanavyozidi kujiri hapa katika jukwaa hili la tano la uwekezaji kwa wajasiriamali hapa Manama. Marhaba kutoka Bahrain. Shukrani sana Asumta Masoi kwa mahojiano hayo, na kila laheri Sugeko katika kuwezesha vijana ili kujimarisha katika kilimo. Sasa tuelekee mashinani. Zikiwa ni siku za mwisho za ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia unaojulikana kama ANSUM, kabla ya ujumbe huo kuondoka nchini humo, leo nampa fursa Katriona Leng. Huyu ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, ambaye yuko katika ziara za mwisho za kuaga viongozi, na amebahatika kutembelea jimbo la Galmadug, ambako huko amekaribisha mafanikio ya hivi karibuni ya uongozi wa serikali katika mapambano dhidi ya ukeketaji au FGM. Galmudug ni jimbo mwanachama wa kwanza wa serikali kupitisha sheria ya kuharamisha aina zote za ukeketaji wa wanawake. Na haya ni mafanikio bora kabisa yaliyochangiwa na uongozi wa rais, lakini kwa kazi nzuri iliyofanywa na waziri wa masuala ya wanawake na wanawake wengi ambao wamefanya kampeni kubwa kwa jambo hili. Hawa ni wanawake majasiri waliosimama na kusema hili lazima litokomezwe. Na nafurahi kusema kwamba waliungwa mkono na rais. Hili limekuwa jambo muhimu ambalo nilitaka kuweka mstari wa mbele katika kazi yangu hapa Somalia. Na ninajivunia sana na nawashukuru na kuwapongeza kwa kuniheshimu na kunifanya sehemu ya safari hii, kwa kuniruhusu kuchukua sehemu ndogo. Utungaji sera ni hatua ya kwanza, lakini utekelezaji bila shaka ni changamoto. Ukeketaji ni hatari, unadhuru na unatia wasichana na wanawake kiwewe na msongo wa mawazo. Tunataka kufanya kazi nanyi kupitia elimu haswa kwa jamii. Shukrani sana Katriona Leng, na hongera sana Somalia kwa hatua hiyo muhimu ya kupambana na ukeketaji. Basi nami kufikia hapo sina budi kuweka nukta. Tukutane tena Alhamis katika jarida lingine la video. Lakini kwa upande wa kipindi chetu cha radio ni kila siku. Na hapo kesho tutakuwa sote Jumatano, ambapo utapata habari mbalimbali za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo kwa sasa na kukumbusha tu, unaweza kutazama habari hii ya video pamoja na taarifa nyingine kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na huko kwenye mtandao wa X rambaza kupitia Habari za UN. Na kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN kupitia Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea jarida hili la leo, naitwa Flora Nducha. Na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani.